Hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao unaegemea upande mmoja, ilhali wewe ni naibu wa rais wa Kenya nzima. Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapa kwa mlima, nilikuwa na keti hapo nikisanya hizo kura, na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya, si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapa na mlima. Mimi nilikuwa Wajia, hii hapa na mlima. Nilikuwa Garissa, hii hapa na mlima. Nilikuwa Mount Elgon. Nandi nimekuja karibu mara 10. Eldoret nimekuja karibu mara 6. Kericho nimekuja mara 4. Tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, mbona sikuweka mlima? Unajua kikwetu iko same. Sijui kama kikwa kale iko nasema. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Hii mikutano nafanya ya cabinet. Kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya. Mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs, nimeenda mpaka pwani. Hii hapa na mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali. Na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwishowe inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale ya Damaravine, niende mpaka Kaparatojo, nikuje Kaparanet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa start down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo. Iko siku nimekuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church. Wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja. Iko siku nyingine nimepanga kuja Bomet asubuhi, ndege hakuna. Nimepanga tena kuja, ndege hakuna. Sasa mimi juzi nilikuwa nimekuja Lesos kufungua TTI, nimealikwa na Mheshimiwa Kituru pale Nandi. Nilikuwa nakuja last Friday. Nikirudi kutoka safari naambiwa imekuwa cancelled. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, kama mimi napanga safari ya kuja bonde la Ufa na haiwezekani kwa sababu ambayo sielewi, sasa mimi nitafanya nini? Hii mlima ndio pahali sasa, hiyo sihitaji kualikwa na mtu yeyote hapo ni nyumbani. Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda si unaenda nyumbani? Your Excellency, wewe ukikosa pahali ya kwenda si unaenda nyumbani? So mimi ni Mkenya na mimi napenda Wakenya wote, na nimefanya kazi mingi sana. Nimetembea Kisii, nimetembea kila pahali, na mimi naendelea kutembea.